Mwezi Julai aliibuka kidedea katika mashindano ya Samia Motocross yaliyofanyika jijini Arusha katika viwanja vya Laki, lakini ni siku chache zimepita tangu aelekee Morocco kwenye Africa Motocross, lakini kwa sasa amerudi nchini Tanzania. Anajulikana kama Kelvin Gabriel Akio. Nipo naye kutueleza yaliyojiri katika mashindano ya Africa Motocross. Kelvin, mambo vipi? Poa sana mkuu. Habari za siku? Salama kabisa. Ni muda mrefu tangu Samia Motocross, leo ndo tunaonana tena, lakini hapa katikati niliona tu mlienda Africa Motocross. Lengo la kuja kukuoji ni kujua tu yaliyojiri ndani ya Africa Motocross ambayo ilifanyika nchini Morocco kule. Yaliyojiri kule, tulipambana kutokana na mara yetu ya kwanza kushiriki mchezo ule wa Afrika Mashariki nzima. Ni jambo ambalo limetufanya sisi tumepata experience kubwa na limetupa vitu vingi sana vya kujifunza. Kwa hiyo sasa hivi inamaanisha sisi tunatakiwa tujifunze ili awamu ijayo tufanye vizuri zaidi. Ndio. Tangu mrudi zimeisha siku ngapi? Tangu turudi Tanzania zimepita tu kama siku 3. Yeah. Africa Motocross ilikuwa ina mjumuisho wa nchi kama ngapi, lakini pia kila nchi ilipeleka washiriki kama wangapi? Nchi za Afrika zilikuwa 51 hivi. Na washiriki walikuwepo wengi sana. Yaani kila nchi zileta watu wengi sana kiasi kwamba yani kwa kweli mapambano, vita ilikuwa kali, lakini tulipambana sana. Ndio. Nyie mlienda kama washiriki au unaweza tukasema wawakilishi wa Tanzania. Kuna watu wengi hawajafahamu mlishika nafasi ya ngapi, lakini pia ni mmefaidika kwa lipi? Tumefaidika kwa mengi sana, ndo kama hivyo kujifunza mambo mengi, na kwa nafasi pia tumepambana kwa sababu ukiangalia kama mara kwanza tulikuwa tujajua uwanja vizuri, tukapambana ile mashindano ilichezwa siku 2, ya kwanza tukashika nafasi ambayo kidogo ziko mbali 12, mara ikaja 9. Kwa kweli Mungu akasaidia, sio mbaya. Nafasi mlioshika, nafasi ya 9, ni vitu gani labda huenda viliokwamisha ukashindwa kuibuka kidedea kama ulivyokuwa mshindi namba 1 ndani ya Samia Motocross? Vilizotukwamisha, sisi tuna uwanja ambao mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Makonda alitusupport kurekebisha. Tuna uwanja wetu, lakini tumeenda kule tumekutana na professional ground, yani iliyotengenezwa kwa kiwango, kiasi kwamba yani sisi tumeenda kule tumekuwa kama wageni tena. Uwanja ule ni mgumu na ni mpya, kwa hiyo yani inabidi kufanya yale mazoezi na kujua kuruka kama inavyopaswa, kwenda speed makona vile, inakuwa professional kidogo, inakuwa ni ngumu mpaka ufanye mazoezi sana. Yeah. Uwanja wa Africa Motocross una tofauti gani na ule wa Samia Motocross? Una tofauti kwa sababu ule unakuwa huko kwenye viwango vya international kabisa. Yani unakuwa ni uwanja ambao ni sawa na uwanja wa mpira wa loko na uwanja ambao ni wa international. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Yeah. Kwa vitu mlivyojifunza, unaona nyakati zingine pengine inaweza ikatokea nafasi labda ya kufanya vizuri ndani ya Africa Motocross? Kama mimi nimejifunza mambo mengi, kwa hiyo itabidi nipambane sana kukava yale mambo ambayo nimejifunza ili yaweze kunipa ushindi wa mwingine au kufanya vizuri zaidi ya mwingine. Yeah. Mfano ni mambo gani tunaweza tukasema Kelvin amejifunza kutoka Africa Motocross na tutarajie pengine nyakati zingine anaweza kufanya vizuri zaidi? Sasa cha kwanza nilichojifunza ndo kama hivyo, sasa tutapambana tupate uwanja international, kufanya mazoezi, pikipiki nzuri, yani kwa ujumla yani natakiwa, yani mambo ni mengi ya kufanya na kuangalia, ndio maana tunapambana kiuchumi. Yani uchumi sisi kwa ujumla ndio unaweza kusema pia ni jambo moja hapo ambalo linatufanya tusifanye vizuri zaidi, kwa sababu tunakuwa tunatafuta, lakini na mchezo huu ni wa gharama kubwa sana. Kwa hiyo zile gharama unakuta sometimes yenyewe inabidi usubiri kwa ile muda wa kusubiri ndio lose point zilipo pia. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu pamoja na mkuu wa mkoa wa Arusha Makonda ni watu ambao wamekuwa na nyie bega kwa bega kuanzia kwenye Samia Motocross mpaka sasa ndani ya Africa Motocross. Wewe kama Kelvin Gabriel Akio, una ujumbe gani kwa rais pamoja na mkuu wa mkoa wa Arusha? Mimi cha kwanza nawashukuru sana. Yaani nawashukuru sana mheshimiwa Raisi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan
mimi namshukuru sana kwa support aliyotupa, kwa sababu kwa kweli ni mara ya kwanza kusafirisha wachezaji wa motocross kwa Tanzania. Ni jambo kubwa, ni jambo ambalo limewapa watu moyo, limefungua watu wengi sana. Na likiongozwa na mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa hapo Makonda. Yani alikuja huko, aliletwa na Raisi, akaja kutuona sisi, akatusapoti. Kwa kweli mimi ninachoweza kusema ni shukrani, na Mungu azidi kuwapa hekima na maarifa, na kweli mimi nawashukuru sana, na Mungu awaongoze. Yeah. Pengine labda kwa uzoefu mchache ulioupata, unahisi labda mkuu wa mkoa wa Arusha pamoja na Rais Samia ni vitu gani inabidi watie nguvu zaidi pale, waongeze nguvu ili pengine mashindano yajayo ya Africa Motocross Tanzania tuweze kushika namba 1? Sisi ambacho tulikuwa tunaomba ni kupata professional ground na kupata pikipiki nzuri, alafu sisi tufanye mazoezi sasa kupambania hiyo vita, kwa sababu muhimu ndio hivyo vitu muhimu, ni pikipiki na uwanja mzuri. Ndio. Ni nchi gani iliibuka kidedea katika yale mashindano iliyoshika namba 1? Morocco. Ndio. Kwa upande wa Morocco, uliona wana jambo gani lililokuwa tofauti na nyie ambao mlitokea Tanzania? Utofauti ndio huo, professional ground na pikipiki nzuri na mazoezi. Wao wako vizuri, kwa sababu ukiangalia ile champion wao, yeye anafanya mazoezi kila wakati. Hata nikimfuatilia kwenye account yake, yeye anafanya mazoezi kila wakati, ana pikipiki nzuri, wanamsupport, uwanja ndio huo anatumia professional mzuri. Kwa hiyo yani lazima afanye vizuri. Ndio. Unayemtazama kwenye exclusive na Kiswahili TV, kama nilivyokwisha kukuambia, ni Kelvin Gabriel Akio, mshindi wa Samia Motocross, lakini ni siku chache tangu atoke Africa Motocross iliyofanyika nchini Morocco. Leo nimepata muda naye kidogo wa kupiga naye story hapa, tukiwa tunaongelea Africa Motocross ambayo ametokea Morocco siku chache zilizopita, lakini pia bado niko naye tukipiga story za hapa na pale. Anatokea Miami Bike Life, wazee wa FBI. Mwanzoni kabisa nyinyi mlianza katika kuchezea baskeli, mkaja pikipiki kidogo kidogo. Katika mwanzoni kabisa mlivyokuwa mnaanza kucheza hiyo michezo, mliwaza siku moja hii kitu kitakuja kuwapa mkwanja mrefu na kuwa ajira, na pengine mpaka leo mnapanda ndege? Kama mimi, kwa kweli mimi ni ndoto yangu ilikuwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nakiona kabisa nitawahi kutokea, lakini sikujua kitatokea kwa njia gani. Kwa sababu ilikuwa ndoto yangu, nilikuwa nafanya, najua kasa kuna siku nitafika mbali, kuna siku nitafika mbali. Hata nilivyokuwa mkuu wetu wa mkoa na rais wetu Samia hajatuona, ilikuwaga mimi lazima kuna vitu nilikuwa naandika kwenye mtandao wa kijamii kule, na tagi. Mwisho wa siku Mungu amekuja kujibu maombi, na wametuona na wametusupport kwa kweli, na ilikuwa ni ndoto yangu mimi. Kwa hiyo ni wao ni moja wapo ya wanao support ndoto yangu. Ni kitu ambacho nilikuwa natamani sana. Ndio. Mafanikio kwa sasa unayoyapata kwenda huku na kule nchi mbalimbali, washikaji wako wa Miami Bike Life wanayaongeleaje? Wanafurahi. Washikaji wanakubali sana, wanafurahi kwa sababu wanajisikia ile shauku kwamba ndugu yetu amepata, amefanya hivi. Yani wanajisikia wanavimba. Kwa hiyo yani wao wenyewe wanatamani iwe hivyo. Yani kama hii wanatamani sana tufike mbali kwa kweli. Yeah. Katika mashindano ya pikipiki, ni jambo gani tunaweza tukasema labda lilishawahi kumkutaga Kelvin na hawezi kulisahau? Yani mambo ni mengi sana. Yani mimi mambo siwezi kusahau, ni mojawapo ya ushindi. Yani mimi napenda sana nikisikia raha na amani, na ninapenda nikiwa naendesha pikipiki najisikia raha. Yani mambo ambayo siwezi mimi kuyasahau kirahisi kwa kweli. Yeah. Kwa mtu ambaye amfahamu Kelvin pia, Kelvin ni mtu wa aina gani? Labda pengine ni baba wa familia, anaishi na familia, au bado ni bachelor? Ni baba wa familia na anaishi na familia. Okay. Ndio. Una watoto wangapi? 1. Okay, tuende kwenye upande wa burudani pia. Vipi mjomba, unasikiliza muziki? Muziki nasikiliza sana. Yeah. Bongo Flava mimi namsikiliza sana Harmonize, Diamond Platinum, Mario, wanatoa nyimbo nzuri sana, sometimes zinakuwa nzuri sana. Yeah. Hivi kati yao watatu yupi ambao ungepewa labda ukaambiwa chagua mmoja ambaye utapata naye angalau dakika chache za kubadilishana naye mawazo, yupi ungemchagua?
Harmonize mimi namkubali kwa sababu yani mpambanaji. Yani mimi nakubali mtu ambaye hakati tamaa sana. Yani yule ni mpambanaji, ukiangalia kama maisha yake alivyoanza kupambana mpaka alipofika sasa hivi. Ndio watu wanapitia changamoto nyingi, lakini yule hajakata tamaa na amesimama. Yani mimi nakubali. Ndio. Mbali na upambanaji wake, kitu gani kingine kinakuvutia kutoka kwa Harmonize? Mazoezi. Mimi mwenyewe napenda mazoezi sana. Yeah. Turudi basi kwenye muziki wetu wa hapa Chuga, Arachuga A-Town. Wengine wanapenda kupaita makao makuu ya hip hop. Wasanii gani kutoka hapa ndani pia Gabriel Akio anawasikiliza na anawakubali kazi zao? Rambo, mimi namkubali sana Rambo. Fido Vato ni brother yangu kabisa yule. Yani yule ni mtu ambaye namkubali sana. Kwa sababu support ziko, ni brother yangu kwa ujumla, tunafanya mambo mengi sana. Ndio. Mambo gani kutoka kwake pia uwaga unaosikiliza mara kwa mara? Wewe ni nyau, cheza mbali na madogi. Yani cheze mbali na madogi, yani mtu masnitch nini, cheze mbali na manyang'au. Yeah. Nimeshuhudia pia mara kwa mara hata ulivyoshinda kule Samia Motocross, niliona alikuposti kwenye peji yake. Mbali na ukaribu katika masuala ya kazi pia ningependa kufahamu na ukaribu gani? Yani ni ukaribu upo mwingi kwa sababu tunakutana kwenye mazoezi, tunakutana kwenye pikipiki, tunakutana kwenye mambo kibao, mavideo tunatoa. Yani ni mtu ambaye huwezi kusema labda ni yani vipi kuna hivyo. Yeah. Pia tulikuona kwenye video yake ile ya huku wa makule, ni mmoja ya mtu ambaye ulikuwa unaendesha baskeli pia. Hivi mpaka anakuita kwenye video yake ile, ilikuwa kuaje? Wewe ndio ulimcheki bana kumwambia ukiwa kuna video nishtua, au ni yeye mwenyewe tu aliona mshikaji anaweza kaja kafanya kitu kikubwa hapa? Unajua ile uwaga ni inatokana na director sometime. Director unakuta anasema labda tukipata vitu vikali hivi na hivi tunaweza kufanya moja mbili tatu, na yeye anakuwa anapata labda idea. Anaona ananipigia simu ananiambia kuna video nataka tutoe vipi. Kwaona mimi na fresh kutokana ni mshikaji, ni brother, anasupport higi uwaga, kwaona mimi siwezi kuacha kusupport kazi yake. Yeah. Okay, mimi nimemaliza na Kelvin Gabriel kutokea Arusha pia. Huyu ana maua yake kabisa. Africa Motocross ameshika namba 9, lakini pia ni mshindi namba 1 aliyejizolea kitita cha shilingi milioni 10 kutokea Samia Motocross. Mimi naitwa Dekobini, Kiswahili TV. Asante kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Tunane nyakati zingine.